شوقي والقلب حن، يلا يا رب زاد شوقي والقلب حن، يلا نزور أرض المدينة، يلا نزور أرض المدينة يا أهل المدينة. يا أهل المدينة يا حديث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mpenzi mtazamaji wa channel yako ya Nur al-Mustafa online television, basi ikiwa tuko sambamba kabisa na kamisheni ya wakfu na mali amana kwa ajili ya kuendeleza kugawa ile sadaka yetu, basi leo alhamdulillah tumeweza kufika katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuendeleza kufanya ugawaji wa ile sadaka. Na kwa jinsi nilivyosikia ratiba ya leo, ingalikuwa muda ni mchache sana, basi itakuwa tuko haraka haraka kidogo kutokana na jinsi muda wetu ulivyokuwa sio mkubwa sana. Lakini kwa taarifa zilizoko, tutaingia katika wodi za watoto na badala ya hapo itakuwa ndio mwisho programu wetu kwa leo. Endelea kuwa na mimi hadi mwisho wa programu hii. Asante sana. وردد وصافه للمدينة وشل سلامي للتهامي واللي سكن وشل سلامي للتهامي واللي سكن فيها ومن حل خير طينة فيها ومن حل خير طينة يا أهل المدينة. المدينة وقل لهم قل لهم صب متيم لحسن ظن وقل لهم أنا صب متيم لحسن ظن فيكم وقد طالت سنينا فيكم وقد طالت سنينا بحب طيبة ولطيبة قلبي افتتن بحب طيبة ولطيبة قلبي افتتن وبات ليله رادف حنينة وبات ليله رادف حنينة يا أهل المدينة. والقلب حن. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kabisa katika zoezi letu la usambazaji. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tumeweza kutembelea katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja hapa Zanzibar. Basi tayari tumeshaingia katika wodi ya watoto na tunaendelea na zoezi letu la utoaji wa sadaka hii. Endelea kuwa na mimi. Kamli msahin ya habaib tal sahan والصبر عندي سينة بسينة والصبر عندي سينة بسينة العين تدمع والقلب يشكو طول السهر العين تدمع. Sisi ni kamisheni wa kuna mali ya mama. Tumekuja kuwatembelea wazee wetu, kujua wagonjwa wetu, hali zao.
nawali sana. Na kingine zaidi tumeweza kutoa hizi sadaka zetu. Basi tunaomba inshallah mzipokee. Napokea mwenyewe huyo. Ampia basi. Naitwa nani mtoto? Yasir. Shaba Mungu amfanyie pesa. Amin. Paote. Amin. Anii yake. Kadani. Mamdo wewa. Anaonesha shaba. Kwa hiyo tumwe kwa. Na huyo shi babu au shi bibi? Mama yake yuko wapi? Mama yake kenda nje kwenda kununua vipira. Ah. Yuko hapa. Sema, mtoto kwa kitu. Mwake kwa pia. Mtoto huko na tena. Mwake. Ah, mwake huko. Mwake hapa. Hapa mwake. Utagonga kukua au? Ona. Sikia. Ah, asante. Na shoma namba nyingine mbili. Mama. Bibi hali. Niseme mzee mtoto mtoto mwenyewe. Mwenyewe. Mwalisaji. Ah, umekuwa nzuri. Nataka kuzungumza kwa bibi yake basi. Mwenyewe mwalisaji. Inshallah mzima za mkoni. Mzima mtoto wenyewe kwa sababu. Kwa mwenyewe mwingine wa baba inshallah. Na tunao hao. Na hivi waliobakia. Pole. Kwa hiyo kwa pamoja. Mungu ajalie. Mtazamaji wa Nuru Al Mustafa Online Television, bado tupo katika wodi hii ya watoto. Basi bila shaka tumeweza kuona jinsi gani tulivyoweza kuzunguka katika wodi mbalimbali. Niko na mama hapa, kidogo anaweza kujitambulisha jina lake, naye akatuambia hasa mtoto yuko hapa, ana muda gani na anasumbuliwa na kitu gani. Asalamu alaykum.
wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mwina naitwa Aisha Idi Haji, natokea Mara. Na mtoto naye anaitwa? Anaitwa Bilal Rashid Hamas. Upo hapa kwa muda gani? Ndio kwanza leo. Ndio kwanza leo. Mtoto anasumbuliwa na nini? Damu inakuwa inarukaruka na matatizo ya kutumbua. Kamisheni ya Wakfu na Amali Amana leo imeamua kuja kutembeleeni hapa. Basi sijui unawaambia nini baada ya kupokea sadaka hii? Tunashukuru sana, waendelee kupita na kutembelea kutupa misaada. Misaada, huduma za hospitali ziko nzuri. Asante sana, tunashukuru kwa ushirikiano wako. Asante sana. Haya, poleni sana shaka. Inshallah. Na mtazamaji, tunaendelea na programu yetu, endelea kuwa na mimi. Yalla ya Rabb zadi shoki. Mtazamaji wa Nur al-Mustafa online television, bado tuko katika maeneo haya ya hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Basi tumeweza kukutana na mkuu wa majengo haya ya hospitali ya Mnazi Mmoja, bila shaka naye atakuwa na machache ya kuzungumza. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Labda kwa niaba ya watazamaji wetu ungeweza kujitambulisha jina lako, lakini vile vile ukaweza kuambia ni jinsi gani mlivyoweza kufarijika baada ya kupokea sadaka hii chache. Asante sana ndugu mtangazaji. Afiri, kwa jina langu naitwa Abdulfum Simai Makame. Kama alivyonitambulisha cheo changu, ni mkuu wa majengo hospitali zetu tatu ya Mnazi Mmoja, Mambelado Hospitali na Mental Hospital. Na kubwa nafikiri, nashukuru sana kwa wenzetu Wakfu na Amali Amana leo kuja kutupa sadaka wagonjwa wetu wodi ya watoto Dodoma. Na nafikiria ni utaratibu mzuri huu wanaoanzisha na waendelee kuanzisha, kwa sababu muda mwingi sana tunapata wenzetu wa makanisa ndio huja kuwaona wagonjwa wetu. Lakini kwa kama mimi mkuu wa majengo, nimefurahi sana leo kuiona jumuiya ya Waislamu Zanzibar imekuja wao leo kuja kuwapa wagonjwa wetu, na mimi nimejisikia furaha sana. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa wanaokuja hapa sio taasisi za kidini za Kiislamu, inakuwa kidogo za haya. Sawa, labda neno nyingine labda la shukurani kwa Kamisheni ya Wakfu na Amali Amana. Nafikiria shukrani zaidi kwa wenzetu Wakfu na Amali Amana, wajipange zaidi kuwa hospitali na mahitaji mengi. Ndiyo. Wasione kuwa leo watuletee sadaka ya tende ni nzuri, kwa sababu tende ni dawa, lakini hospitali ni kubwa ya rifaa, inahitaji mambo mengi. Kwa hivyo chochote tutajiwaza kujipanga, kama kutuletea vifaa kama wheelchair, kutuletea maskrin yale mapazia kwa zingi ya gonjwa, vitanda, magodoro, hospitali inahitaji, kwa sababu hospitali yetu ni kubwa sana na ndio rifaa katika serikali ya mapinduzi. Kwa hivyo na wao wajipange vitu kama hivyo, watuletee, sisi tutavipokea. Bado tunahitaji na bado tuna changamoto katika hospitali yetu kuu ya Mnazi Mmoja. Ewe mtazamaji, hata wewe bado una nafasi hiyo ya kuweza kulifanikisha hili. Labda kwa niaba ya wale wauguzi wa wodi, wamelichukuliaje hili swala? Nafikiri wauguzi wetu wa wodi wote nafikiri wamelichukulia swala nzuri, kwa sababu wameiona jumuiya yao ya Kiislamu imekuja leo kuja kuwafariji wagonjwa. Kwa vile na wao wamefurahi sana, kwa vile kubwa na wao tunawaomba waongeze bidii ya kuwatibu wagonjwa wetu kwa njia ya huruma ya binadamu na imani. Kwa vile nayo ni faraja kubwa mgonjwa akiwa anapata huduma katika njia za imani, kwa anajisikia raha kabisa. Kwa hivyo nawaomba madaktari wetu na wauguzi waendeleze imani na ubinadamu kwa kuwatibu wagonjwa wetu. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako, tukutakie kila la heri. Asante sana. Tuko pamoja. Yalla ya Rabb زاد شوقي والقلب حن يلا يا رب زاد شوقي والقلب حن يلا. Hadi kufikia hapa Nuru al-Mustafa online television, tutakuwa hatuna la ziada. Nikutakie ewe mtazamaji wa kipindi hiki, tuonane siku nyingine katika vipindi vyetu hivi vya muendelezo wa ugaji wa sadaka hii pamoja na Kamisheni ya Wakfu na Amali Amana. Ulikuwa nami ambaye ndiye nikiongoza kipindi hiki, ndugu yako katika imani Ali Jafar bin Muhammad, na nyuma ya kamera kule niko na Abdul Fatah. Basi kwa pamoja tukutakie kila la heri, wa billahi yalla nzura ardil madina yahli al-madina. Yeah.